Yeah, ayo, ayo, what's up good people, welcome to number one online TV with your boy Jose Boy, and of course ni Art Boy TV chimbuko la bulda, nambia hapa ndipo home of trending, yes, napochipuka hapa nchini and East Africa kwa ujumla. Basi leo, ningependa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nifanyishe hesabu kidogo tu, wacha tuchokeshe kichwa kwa leo tu, nifanyishe hesabu iko hapa, ngoma ni enjoy. Tunasikia kwa sasa imeshafikisha milioni 50. Wengi watakajua kwamba ngoma yetu enjoy imefikisha, yani imetengeza pesa ngapi, kiwango cha fedha kiasi gani. Basi chukua kalamu yako pale na kitabu chako kikaratasi pale, andika. Sasa tunapata ngoma yetu ikiwa na milioni 50. Imetengeneza pesa ngapi? Tunaona milioni 50 ukigawanya kwa mara na 1000 tunapata ngapi? Ni 1050. Sawa, basi chukua hizi 1050 ziweke kando tu. Alafu kuna kitu kinaitangwa CPM na RPM. Tunaenda vizuri mtazamaji? RPM ni kiwango cha fedha ambazo wewe umetengeneza. CPM ni kiasi ambacho mwekezaji ama investor ambazo amelipa ili umfanyie kazi. So tunapata kwa mfano tu tunafanya RPM ya wimbo wetu. Tumesema RPM ni pesa ambazo wewe unalipwa. Mwekezaji amelipa ili wewe ulipwe, ambazo YouTube imekulipa. Kwa mfano RPM ya hii wimbo ikiwa ni 176 1076. Tunaenda vizuri. CPM saizo ikiwa 430. Tumechukua hutu kama mfano. So tunapata vizuri sana. Tunafanya mara kwa mbili. Sasa tunajua dola katika Kitanzania ni 2,515. Sahizi dola inatoka hivyo Tanzania. Ukija Kenya tunapata ni 157. Ndivyo ilivyo sahi. So tunachukua zile 1050. Tunafanya mara kwa ngapi? Kwa 176. Unapata hiyo ni RPM ambayo mwekezaji amelipa wewe ulipo kuwa kama content creator. Tunapata pesa ngapi? Za Kenya ukifanya mara kwa 176, yani 50,000 times 176, hiyo ni RPM. Unapata kiwango cha fedha za Kenya, kutufanya mfano, tunapata ni milioni 8 1800. A lot of money. Za KTZ ni fedha ambazo ni mingi sana. Tunapata ni milioni 138 na 300 juu. I say a lot of money, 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 money. Ningependa tu ufanye hesabu. Najua kwa muda uwezi elewa, but with time utakuja kuelewa sana sana sana. Manake hesabu lazima tuchokeshe kichwa, kama nilivyokuambia tufanye leo hesabu ya kuchokesha kichwa. Ni wimbo ambao umefanywa na Diamond Platnumz akishirikishwa pale na Juma Jusa. Sasa jamaa amekuwa wandani sana sana. Muziki nakuanga na kipawa fulani ambacho kinaweza kuunganisha wawili. Hapo mwanzoni hawa ndugu wawili wako wanasikizana kwa vile. Ila Diamond naye seme kwa hekima Mwenyezi Mungu amemjalia sana. Wazungu walituambiaga, ama hata Waswahili kwa mfano wakatuambia, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Diamond Platnumz kachukua kama huu mwito wake. Tumefanya hesabu tu, tunaona Juma Jux wakashirikiana naye Diamond Platnumz, wakatupa kibao enjoy, kikafanikiwa. Juzi tu Komando Gwaragwara mwenyewe jinako bado nafanya vizuri, imefanikiwa vizuri sana. Tuseme mwaka
huwa ngapi ambao umeshapita 2023 umekuwa mwaka wa Diamond Platnumz kwa collaboration. Basi kwa hii video yetu ya leo, mashabiki tunafuatanga maoni yao sana, maneno yasitoke kinywani mwetu, wamepongeza sana uwepo wa hii video pale. Tunaona juu video imesha postiwa katika channel yake Juma Jux. Sasa hapa nataka tufanye tu hesabu, tajiri ni nani? Ama mwekezaji kwa huu wimbo ni nani? Ukiwa na ujanja pale lazima utajua kwamba mwekezaji pale ni kundi ama kampuni mzima ya WCP. Juma Jux, ili kurudisha mkono, kuna ile kurudisha mkono, unaona ndugu yangu hapa kanifanikisha sana sana, wacha nimpongeze. Amemletea machini ambayo ana cost pesa mingi sana za kidola. Unajua kwamba Diamond kuvaa vitu fake na inakuanga nadra sana, so ukiona kitu ameletewa pale hivi unaona ni chini la kimaajabu tu, la fedha mob sana. Mashabiki wamechukulia hili jambo kwa makini sana, wakimpongeza Juma Jux kwamba ni jamaa ni humble pia, kama tu boss yake pale Diamond Platnumz. Kenya tujui kwa sasa ni kwamba ako under Wasafi Juma Jux, ama ni kazi, ni ziara za kikazi pale wengi ambazo watujui. Baadhi mashabiki, ningependa nikusomee baadhi ya comment section. Tunaona hapa kama Mwiliki anamwambia mkono mtupu haulambwi, lazima kwanza ungefanya hivi ili baraka ziwe mingi. Ni maoni tu yake pale. Shabiki, kuna mwingine hapa ajulikana kama Wanji anamwambia aje, ukifanywa vizuri matendo ama mazao mwisho wa siku ni haya. Ama chini nakwambia na gharimu pesa haya, hata kama hatujui. But Diamond, kuna video ambayo ilisambaa mwaka juzi tu, kasema ya kuvalia vicheni feki panatambua manake, jamani, star superstar. Nampendea tu Diamond alikuwa na roho safi, mambo yake pia anafanya kwa roho moja. Kuangalia kama ni video kama hii, jamaa hata anafanya zaidi ya mwenye ameshirikisha. Kwa kujituma jamaa anajituma zaidi pia zaidi, si wale wa jamaa wakuu dofika pale wanaonekana tu jamaa ameboa tu pale, ila kwa Diamond anashabikia ama huwa anachangamka kama kitu ni yake. Nampendea tu kwa hiyo for the collaboration. Tuseme tu mwaka 2023 umekuwa mwaka tu wa collaboration, manake ame invest sana kwa hiyo. Thank you for your time. Till next time, we're signing out.